kulikuwa na mtu mmoja jina lake Nikodemo. Akaenda kwa Yesu usiku, usiku ule wa manane. Akamuliza nitafanyaje nikauri ni uzima. Yesu mwakaze kamjibu uzaliwe mara ya pili. Yesu mwakaze kamjibu uzaliwe mara ya pili. Palikuwa na mtu mmoja jina lake Nikodemo. Akaenda kwa Yesu usiku, usiku ule wa manane. Akamuliza nitafanyaje nikaurithi uzima. Yesu mwakaze kamjibu uzaliwe mara ya pili. Yesu mwakaze kamjibu uzaliwe mara ya pili. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Kuzamishwa ndani ya maji. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwanza, Bwana moja. Njia ya pili, imani. Njia ya tatu, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Itakuwaje mtu arudi kwenye tumbo la mamaye. Akazaliwe mara ya pili ili kurithi uzima. Nasi wa Kristo hivi leo tumo kwenye mpango huo. Nasi wa Kristo hivi leo tumo kwenye mpango huo. Bwana Yesu alipomjibu Nikodemo kashangaa, itakuwaje mtu arudi kwenye tumbo la mamaye. Akazaliwe mara ya pili ili kurithi uzima. Nasi wa Kristo hivi leo tumo kwenye mpango huo. Nasi wa Kristo hivi leo tumo kwenye mpango huo. Ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwanza, Bwana moja. Njia ya pili, imani. Njia ya tatu, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Gizani, Bwana anasema nawe. Ukitaka kupata wokovu, ni lazima ubatizwe. Ni ishara ya kuacha dhambi na njia zote za mwovu, na kukubali Bwana Yesu mwokozi wa maisha yako. Na kukubali Bwana Yesu mwokozi wa maisha yako. Wewe uliye bado gizani, Bwana anasema nawe. Ukitaka kupata wokovu, ni lazima ubatizwe. Ni ishara ya kuacha dhambi na njia zote za mwovu, na kukubali Bwana Yesu mwokozi wa maisha yako. Kukubali Bwana Yesu
mwokozi wa maisha yako. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwanza, Bwana moja. Njia ya pili, imani. Njia ya tatu, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Kuzamishwa ndani ya maji. Bwana Mungu ametupa njia ya kwenda mbinguni. Njia ya kwanza, Bwana moja. Njia ya pili, imani. Njia ya tatu, ubatizo wa kuzamishwa ndani ya maji.